sasa sema skiza unajua watu wanasema waelewe historia ya familia yangu aje na inakuwa unique sana eh sasa skiza veneko madhangu alizaliwa 1978 mama yako saa hii hakuwa na wazazi ai. Na ndio nilikuwa kijana mdogo aje hiyo time sasa sasa venye alizaliwa ndio babake sasa akanipigia simu akaniambia mamangu amezaliwa. Ah buda nikuulize. Alizaliwa 1978. Kulikuwa na simu? Hapana. Unajua u connect ndio maana usikizi. Nimesema alitusimulia venye mamangu amezaliwa. Shosho yangu sasa mwenye ni brother wangu mkubwa. Shosho. Tulikuwa tumekaanga hapo base. Unasikiza? Nimeachia wapi? Kwenye mlikuanga mnakaanga. Tulikuwa tumekaanga mayai ya ku ya kukula. Ya kuku. Unajua kuna akili ndogo kama ya kuku. Aje. Ndio maana ushikanishi. Sasa after mamangu amezaliwa. Ndio sasa akaanza kupanga venye nitazaliwa. Buda. Sielewi. Achana nayo. Sasa madhangu akaamua kusoma. Madhako. Sasa madhangu alikuwa anasomea boarding school. Boarding. Sema motherboard. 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 Bo. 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 Sasa akiwa anasoma hivyo unajua mimi sasa nilikuwa nishamaliza shule. Sasa mamangu aliokoka akiwa shule. Ndio sasa alikuwa anaomba sana. Ha buda. Sikiza, unajua usikizi. Sasa akiomba. Akiomba. Madhangu sasa. Alikuwa na bao. Bao. Anaenda chini kwa Mungu. Madhangu alikuwa na ba ana bao. Sema madhabao. Madhabao. Bas. Sasa unajua kila story inafaa kuwa na moral lesson. Ah buda ngoja kidogo. Sikiza, sikiza moral lesson. Kila story inafaa kuwa na moral lesson. Aje. Sikiza. Unaona ukiwaipigia mtu story. Alafu ujiume ulimi. Ndio utajua umuhimu wa kuachana na mother tongue. Mother tongue. Umeelewa? Lakini bado menichanganya. Achana nayo. Waenda. Tu ausikizangi.